Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yetu ya Fashion TV. Na leo tumewaletia tena aina nyingine ya mishono. Na mishono yetu ya leo ni vazi la aina ya suti. Kama unavyoona kwenye picha, wadada wametokelezea kabisa. Zimewapendeza, wamevaa na high heels. Kwa hivyo, wewe na ukitaka kupendeza na suti yako, haijalishi una mwili mwembamba, mwili mnene, wewe utatokelezea katika suti yako. Basi chagua rangi inayokupendeza inayoendana na ngozi yako. Kama unavyoona suti hizi hapa, kila suti inaendana na ngozi ya rangi ya mtu au kitambaa utakachochagua na mwili kuendana na ngozi yako. Chagua tu kitambaa, mradi ni kitambaa, bali angalia rangi ya ngozi yako ili nguo iweze kukupendeza zaidi. Na katika video hii, kama unavyojionea, hizi rangi ambazo wamevaa hawa wanaume zinaendana na miili yao. Basi angalia kutokana na rangi yako, chagua suti unayopenda, alafu mpenzi wako atakupendeza. Basi tuendelee tena kuangalia video hii mpaka mwisho. Kama umeipenda, usiache kulike, comment na subscribe. Pia share na watu wengine naweze kujionea hizi design za suti mweze kupendeza kama wadada wanaonekana kwenye picha. Basi tukutane katika video ijayo. Asanteni sana na kwaherini. Too long, it hurts to watch your blue eyes.